Tandala. Tandala. Emao. Emao, Emao. Emao, Emao. Emao, Emao. Emao, Emao. Emao, Emao. Gokomi. Gokomi. Gokomi, Gokomi. Gokomi, Gokomi. Gokomi, Gokomi. Gokomi, Gokomi. Gokomi, Gokomi. Ni Tandala pia. Mm, Gokomi sasa ni yale madume yale. Oh. Kwa jumla wanaita Emao, lakini sasa pumle mle unakuta wawindaji, lazima wapangue yale majina. Kati ya jike au lile mbuguma, lile jike kubwa na madume. Mm. And do you watch that? Mboe, no, sorry, I'm Tui. Teka, teka. Teka, teka. Teka, teka. Teka, teka. Teka, teka. Simba. Tachu, tachu. Tachu, tachu. Tachu, tachu. Tachu, tachu. Tachu, tachu. Nguchiro. Nguchiro. Eh, tan. Tan, tan. Tan, tan. Tan, tan. Tan, tan. Tan, tan. Mombe. Mumbu, mumbu. Mumbu, mumbu. Mumbu, mumbu. Mumbu, mumbu. Mumbu, mumbu. Afure. Afure. Ni Maksai yule ambaye ameasiwa. Afure, afure. Afure, afure. Afure, afure. Afure, afure. Afure, afure. Tuseme ni Maksai. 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 Yeah. Maksai. Maksai. Mjonga mmedume alie. Alie hasiwa. Alie hasiwa. Hmm. We know what that is, right? Na aini ya pa, anaitwa waka. Waka, waka. Waka, waka. Waka, waka. Waka, waka. Na tumbili. Kaku, kaku. Kaku, kaku. Kaku, kaku. Kaku, kaku. Kaku, ubawa. Vumbi. Vumbi. Kungura, kungura. Kungura, kungura. Kungura, kungura. Kungura, kungura. Kungura, kungura. Ni Daniel. Kama vumbi inafanya hivi. Ni kukura. Kurambe ile. Kurambe. Kurambe, kurambe. Kurambe, kurambe. Kurambe, kurambe. Kurambe, kurambe. Kurambe, kurambe. Ara. Ara. Ara ni ile vumbi ambao ni kama gari limepita hivi. Au unakuta upepo unavuma sana. Basi inakuja vumbi tu, acha ile tuseme we kimbunga ile ya kungua hata bati. Okay. Sasa hiyo ndio inaitwa nini? Inaitwa kurambe ile ya ku ambayo inatoka tu inavuma mara moja na inasafiri alafu inangua hata mabati, ile tunaita kurambe. Hii ara kwa mfano ni vumbi tu. Kimbunga. Tuseme ni vumbi tu ambao wakati upepo mkali umekuja. Karang, karang. Karang, karang. Karang, karang. Karang, karang. Tara, tara. Mima, kama jina lako. Gawa. Gawa. Kisega. Gawa, gawa. Gawa, gawa. Gawa, gawa. Gawa, gawa. Gawa, gawa. Mwezi? Kapso, kapso. Kapso, kapso. Kapso, kapso. Kapso, kapso. Kapso, kapso. Mbala mwezi? Ka, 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 ka. Matope. Tokondo, tokondo. Tokondo, tokondo. Tokondo, tokondo. Tokondo, tokondo. Tokondo, tokondo. Usiku. Due, due. Due, due. Due, due. Due, due. Due, due. Mvua. Tuan, tuan. Tuan, tuan. Tuan, tuan. Tuan, tuan. Kwa, kwa. Ndege. Tui, tui. Tui, tui. Tui, tui. Tui, tui. Tui, tui. Nti. Te, te. Te, te. Te, te. Te, te. Te, te. Mchanga. Ina, ina. Ina, ina. Ina, ina. Una, una. Ina, ina. Mkimbuli. Ong, ong. Ong, ong. Ong, ong. Ong, ong. Oh, oh. Anga, ama hewa. Anga. Ang, ang. Ang, ang. Ang, ang. Ang, ang. Ang, ang. Na jua. Kime, kime. Kime, kime. Kime, kime. Kime, kime. Kime, kime. Akasu.
Akaswa, nijua haswa. Akaswa, akaswa. Akaswa, akaswa. Akaswa, akaswa. Akaswa, akaswa. Akaswa, akaswa. Hapo kime. Kime tuseme ule ni mwanga. Upepo. Upepo. Working. Working, working. Working, working. Working, working. Working, working. Working, working. Kwaana, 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 nne. Hakar, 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 hakar. Tatu. Swamkir, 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 swamkir. Billy. Kisor, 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 kisor. Moja. Zer, zer. Zer, zer. Zer, zer. Zer, zer. Zer, zer. Mia moja. Mia moja. Mia zer. Guabe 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 zer. Maua. Maua. Kwe. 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 Kwe, kwe. Kwe, kwe. Aini ya mti ya nitwa ngama. Ngama, ndiyo. Ngama, ngama. Ngama, ngama. Ngama, ngama. Ngama, ngama. Ngama, ngama. Na aini ya matunda ni aku. Kitu. Ama kataa. Anga. Anga. Okay, okay. Wakati wa mvua. Toka. Masika. Masika ni bari. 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 Okay, that was the last speaker several times where our father shut the door. Aini ya mshale yenye ala. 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 Ala, ala. Mshale wote kwa jumla. Mshale. Jani, jani. Jani, jani. Jani, jani. Jani, jani. Jani, jani. Uta. Upinde. Upinde, jani. Jani, jani. Jani, jani. Jani, jani. Jani, jani. Jani, jani. Na kanga ndefu, galama. Galama. Galama, galama. Galama, galama. Galama, galama. Galama, galama. Galama, galama. Kanga chochote. Ku. Ku, ku. Ku, ku. Ku, ku. Ku, ku. Ku.